Moja. Moja. Moja means one. Nataka kulala mrembo leo. Nataka kupata mrembo mtamu. Mrembo mtamu ama mtamu. Nataka mtamu. I don't know what they mean, but from the answer, I know because it sounds like mrembo. Mrembo. Mrembo maana safi chini. Ala. Ala. Mrembo. It wasn't supposed to be good.